ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله جل جلاله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يقول الحق جل جلاله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل شأنه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها المسلمون عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون يقول الحق جل وعلا إن للمتقين مفازا ndugu zangu wa Kiislam baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kuhusia ni kwanza katika jambo la kutekeleza amri za Allah jalla jalalu na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda na kuridhia bila ya kufanya ujuaji katika kuongeza mambo kwenye sheria wala kufanya uzembe katika kupunguza mambo katika sheria hakika Allah jalla jalalu ametuwekea sheria katika dini na dini hii imekamilika hatosalimika yoyote mbele ya Allah jalla jalalu atakayejifanya mjuaji akaongeza mambo katika dini au hatosalimika yoyote yule ambaye atakayefanya uzembe akapunguza mambo katika dini na hii ndio taarifu ya uchamungu uchamungu ni kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo ya Allah kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyopenda na kuridhia na kwenye hili Allah subhanahu wa ta'ala haghafiliki na kwenye hili Allah tabaraka wa ta'ala yuko makini hataki yoyote aongeze kitu katika dini wala yoyote apunguze chochote katika dini anasema Allah tabaraka wa ta'ala walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu ونحن اقرب اليه من حبل الوريد kwa hakika sisi tumemuumba mwanadamu hata tuponyoka mwanadamu wanaalamu ma tuwaswisu bihi nafsu na tunayajua yale ambayo yanapita katika nafsi yake mambo yote yanayozungumza mwanadamu na nafsi yake tunayajua vizuri hata tudanganye sisi mwanadamu wa nahnu aqrabu ilayhi Na sisi tupo karibu zaidi na mwanadamu min hablil warid hata kuliko ule mshipa ambao umetoka katika moyo wake unapeleka connection mpaka kwenye ubongo wake na pua yake unaomsababishia yeye kuvuta pumzi na kuwa hai. Huu ni mshipa mmoja wa hatari sana ambao mwanadamu uko nao katika mwili wake. Allah anasema sisi tupo karibu na wewe. Huna utakalolifanya huna utakaloliwacha huna utakalolipitisha katika nafsi yako isipokuwa sisi tunakujua kivipi anasema Allah jalla jalalu idh yatalaqa almutalaqiyan kumbuka wanapokutana wenye kukutana wawili ani liyamin kuliani mwa mwanadamu na kushotoni mwa mwanadamu idh yatalaqa almutalaqiyan ani liyamin wa ani shimali qa'id upande wa kulia wa mwanadamu na upande wa kushoto wa mwanadamu amezungukwa na malaika ambao Allah amewaeka kwa lengo la kuwa ni mashahidi sio kwamba Allah hajui mpaka apitie kwa malaika hawa Allah anajua lakini ili kumkwamisha mwanadamu kwamba siku ya kiyama amuulize ulini haribia sheria yangu
uliengeza mambo unayoyataka wewe, au hukufika katika kiwango nilichokitaka mimi. Nimekuwekea mashahidi hawa, mimi ninajua. Yani Allah tabaraka wa taala akwambie mimi ninajua, lakini ili usitoke katika ushahidi huu na kuwekea malaika ambao ma yalfidhu min qawlin, halitotamkwa tamko lolote. Ikiwa imetajwa qaul, vuta picha fi'il itakuwa kubwa kiasi gani. Ma yalfidhu min qawl, mwanadamu hatotamka kauli yoyote. Illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa mbele ya kauli hiyo yupo malaika mwenye kuandika mema na yupo malaika mwenye kuandika maovu. Kauli anayoitoa mwanadamu, chunga sana wakati wa mazungumzo, wakati wa kuzungumza, hususan kuzungumza habari za watu. Hapa ndipo pahala tunapofeli wengi. Kwenye kuyazungumza mambo ya watu tunaongeza chumvi, tunapamba story na kuzipamba habari ambazo hazikuwa hivyo, hazina uhakika ndani yake. Na mwingine kwa makusudio ya ifsad huchukua maneno ya huku kuyapeleka huku kwa lengo la kumwangusha fulani au kwa lengo la kumnyanyua fulani, lakini ndani ya mazungumzo yake kuna uongo mwingi na kuna taharish nyingi sana zinapatikana. Allah anasema ma yalfidhu min qawl. Tanabbah ya bani al-insan, tanabbahu ya bani al-insan, zindukeni eni wana wa wanadamu, eni wana wa Adamu, zindukeni ya kwamba kauli tunazozitoa, Allah tabaraka wa taala ametumia neno kaul, lakini makusudio ni mfumo mzima, system ya maisha ya mwanadamu. Hutotizama wewe, wala hutosikiliza wewe, wala hutofanya, wala hutosema, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa mbele ya tendo lako hilo yupo mwenye kuandika mema na yupo mwenye kuandika mabaya. Wallahi utakuja kutahayari wewe siku utakapopewa kitabu chako. Wa wudhi'a alkitab fatara almujrimin mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu waliozungumza bila mipaka, waliofanya bila mipaka, waliotizama bila mipaka, waliosikiliza bila mipaka aliyoweka Allah jalla jalaluhu. Utawaona siku wakipewa vitabu vyao vilivyoorodhesha matendo yao. Mushfiqina mimma fihi, wallahi wanaogopa kuyasoma. Wayakulun, na watakuwa wanasema ya wailatana, ole wetu leo, tumeangamia, tumeumia, hakuna kurudi tena duniani kuswahihisha kile kilichomo ndani ya kitabu. Mali hadha alkitab, ni kitabu gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakikubakisha dogo wala kubwa isipokuwa kitabu hichi kimedhibiti. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta walioyatenda yamehudhurishwa katika kitabu hiko. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na mola wako tabaraka wa taala hatumdhulumu yoyote. Ittaqullaha ya ibadallah, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Hakika mbele yetu hapa kuna kitu kimoja kizito Allah amekiweka. Wajaat sakratul mauti bilhaq, wajaat sakratul mauti bilhaq, dhalika ma kunta minhu tahid. Allah tabaraka wa taala ameweka sakratul maut, iwe ndio kitu ambacho kitafanya takshifu alhaqaiq, kumuondoshea mwanadamu pazia la ulimwengu ambalo hivi sasa limemzuia haoni uhakika wa mambo ulivyo. Lakini iko siku itakapokuja sakratul maut, shiddatul maut, hii ndiyo ambayo itaweka bayana juu ya yote ambayo mwanadamu aliyokuwa akiambiwa katika ulimwengu huu. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, itakuja shida ya mauti, kila mmoja katika sisi atapita katika mlango huo, ataonja shida ya mauti, na akifika pahala hapo aambiwe mwanadamu, dhalika ma kunta minhu tahid, jambo hili ndilo ambalo wewe ulikuwa ukilikwepa sana, ulikuwa ukilikimbia sana, ulikuwa huko tayari wewe kukutana na mazingira yoyote yatakayokupeleka katika jambo hili. Ukiumwa kidogo, umesafiri, umekwenda pahala fulani kujitibu, alimradi kila tahadhari na kila kinga ulikuwa unachukua, hutaki kukutana na mauti. Jaat sakratul mauti bilhaq, dhalika ma kunta minhu tahid,
ونفخ في الصور نبادا يواتك كتونا موت وكتي وكتك مقابر الله نسيما ونفخ في الصور لتبوليز وبرغوم لمرحبيل النفخة الثانية ذلك يوم الوعيد هي عند يسيكو يا مكمي ومكالي ambayo watu walikuwa wakiambiwa duniani itakuja siku hiyo na watakutana na hatari wale ambao hawatochunga maneno yao hawatochunga vitendo vyao hawatochunga kuangalia kwao hawatochunga kusikiliza kwao wote waliotumia vibaya neema alizowapa Allah dhalika yaumul wa'id inakuja siku ya makemeo makali waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid na mbele ya Mwenyezi Mungu mambo yako serious hakuna mchezo mchezo mazingira yamepangwa na yamekushakuelezwa asije mtu akasema sikujua wajaat kullu nafsin itakuja kila nafsi ya mwanadamu maaha saiq pamoja na nafsi hiyo kuna asaiq yuko muongozaji anayemuongoza twende huku hakuna kuangalia huku wala huku unakwenda huku twende kwenye mahakama ya Allah ukajibu wewe ulisema fulani ni mzinifu aliyekuwa si mzinifu wewe ulisema fulani ni sufi hizbi aliyekuwa si hizbi twende ukajibu ukuchunga maneno yako ulisema fulani kadha kwa lengo la kumdondosha na kumteketeza mbele ya macho ya watu twende ukajibu mbele Allah tabaraka wa taala saiq wa shahid na kuna mwingine yuko shahidi pembezoni anakupeleka ukileta ubabaishaji ukileta majafafa watu wanakutaza wewe unabisha ukusema hivi wewe unabisha ukufanya hivi kawaida mwanadamu wakana al-insanu akthara shay'in jadala hatoacha kujadili mbele ya Mola na kubishana juu ya matendo yake mpaka Allah azuie kila kitu ulimi ufungwe vianze kuzungumza viungo haya yatotokea mbele ya Allah lakini Allah amekuwekea wewe sa'iq wa shahid wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid aambiwe mwanadamu laqad kunta fi ghaflatin min hadha laqad kunta fi ghaflatin min hadha لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد ambaye mwanadamu ulikuwa umeghafilika na hili ulikuwa unakwenda unafanya unalala unaamka huna habari wewe kwamba iko siku nitasimama amama Allah kwenye mahkamatul adala kwenye mahkama ya uadilifu isiyojua kudhulumu yule ambaye tulimteza nguvu duniani atakwenda kulipo haki yake mbele ya Allah pasi na dhulma yoyote wale wababe watakuwa ni madhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo laqad kunta fi ghaflatin min hadha ulighafilika ulitumia pesa vibaya ulitumia mdomo vibaya ulitumia nguvu vibaya ulitumia madaraka vibaya ulitumia vya kutumia vibaya bil jumla ulitumia uhai wako vibaya لقد كنت في غفلة من هذا ulikuwa umeghafilika na hili wewe sasa fakashafna anka ghitaaka tumekuondoshea sasa lile pazia ambalo hivi sasa mwanadamu yuko nalo mimi na wewe mbele yetu pana hijab hijabu ambayo haituoni inatuzuia kuona haqaiqul akhirah uhakika wa siku ya akhirah lakini ikifika siku ya kiyama uhakika huu ambao anauzungumza Allah kashafna anka ghitaaka leo tunakuondoshea kizuizi tunakuondoshea pazia fabasaruka liyauma hadid jicho lako leo wewe mwanadamu litakuwa kali litaona uhakika wa mambo ulivyo na hapo ndipo wanadamu waje wamwambie Allah subhanahu wa ta'ala rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun ewe mola wetu hivi sasa tushaona wallahi tumeona wa sami'na na tumesikia moto upo adhabu zipo mambo yako serious ya rabbi inna muqinun hivi sasa tuna yaqini turudishe duniani wallahi hatuendi kufanya mchezo tena wapi muda umekwisha rasul mal alionayo mwanadamu hivi sasa ni uhai wake au tumie vizuri kashafna anka ghitaak tutaondosha leo kizuizi chako fabasaruka liyauma hadid jicho lako leo litakuwa kali sana
وقال قرينه ربنا وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. أتسمى يولي أمباي أمي أمبتانيشو نكيومبي ewe mola wangu, haya ndiyo ambayo niliyokuwa nayo mimi. Huyu bwana ameyatenda aliyoyatenda na ushahidi wake huu hapa. Kitabu kile. Yule Qarin ambaye ni malaika anayesuhubiana naye kumpeleka mbele ya mahakama ya Allah, amkabidhi Allah tabaraka wa taala au akabidhishe kwenye mahakama ya Allah. Hadha ma ladayya atid. Na ikithibiti kwamba kiumbe ni muovu, hakuna hivi wala vile, itoke amri kwa Allah jalla jalalu, alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid, muingizeni katika jahannam yoyote aliyekuwa kafir, aliyekufuru, alimkufuru mola wake na kuzikufuru neema za mola wake tabaraka wa taala, akafanya inadi katika ulimwengu, alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid manna'in lil khairi mu'tadin murib. Yule ambaye alikuwa ana tabia ya kuzuia khairi, khairi za kutumia mali, khairi za kutumia ilmu, anafanya juhudi kuwazuia watu katika mambo ya khairi, msiende kusoma kwa fulani, ilhali fulani ana juhudi kubwa katika dini, ana juhudi kubwa ya kueneza sunna, ana juhudi kubwa ya kupinga shirki, kusimamisha tauhid, lakini watu wana ujasiri wa kuwazuia watu msimsikilize fulani. Manna'in lil khair, ni mwenye kuwazuia watu wasipate khairi, mu'tadin murib, mtu mwenye kupetuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, halafu mtu ambaye ana mashaka na hukumu za Allah tabaraka wa taala. Laiti kama angelikuwa na uhakika kwamba malipo mbele ya Allah ni mazito, asingeliyafanya anayoyafanya. Alladhi ja'ala ma'allahi ilahan akhar, yule ambaye amejalia pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo Mungu mwingine, fa alqiyahu fil adhab ash-shadid, huyo Allah tabaraka wa taala atawapa amri wale malaika wawili, alqiyahu fil adhab ash-shadid, muingizeni huyo katika adhabu kali ya Allah tabaraka wa taala. Astaghfirullah, astaghfirullah. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ndugu zangu wa Kiislam, pahala ni pahala pazito, mauqif ni mauqif nzito. Hapa ndipo pahala ambapo watu watamtafuta Iblis, watamtafuta Shaitan, waanze kumtupia lawama, wewe ndiye ambaye umetutatiza na kutushawishi na kutuingiza katika upotevu. Shetani awageuke viumbe. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Shetani ambapo anapewa lawama, watu wote wamuelekee yeye, wewe ndo sababu, atasema qala qarinuhu, atasema yule rafiki yake, rafiki ambaye wewe na mimi kama hatuko makini tukimtii hapa duniani, wa ma yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na ambaye atakuwa shetani ndo rafiki wake, ndo kiongozi wake anayemuongoza katika mambo yake, fasaa qarina, aelewe huyo ni rafiki mbaya. Wa man yattakhidhi shaitana waliyan min dunillah, na yoyote atakayemfanya shetani kuwa ndio wali wake, kipenzi chake, kinyume na Allah, faqad khasira khusranan mubina, huyo amekula khasara, tena khasara iliyokuwa wazi. Kivipi? Angalia anavyomgeuka leo. Waqala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id, aseme ya rabbi, mimi sikumpoteza huyu, lakini huyu mwenyewe alikuwa katika upotevu, alikuwa ni muovu, mimi sikumtia kamba wala sikumfunga shemere, sikumvuta kwa nguvu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuyapamba mambo, ni kumpambia kufitinisha watu, yeye akaona hili ni jambo katika dini. Fitna zinapamba moto, watu wanaona hapa tunatetea dini, hapa tunatetea manhaji ya sawa sawa, kumbe wapo katika fitna. Shetani amewapambia bila ya kujifahamu maskini. Nasalullah al-afwa wal-afiha. Sasa Iblis alayhi la'natullah anawageuka viumbe. Walakin kana fi dhalalin ba'id. Mola tabaraka wa ta'ala anauona ule mzozo
baina ya Iblis na wale ambao tayari washahukumiwa hukumu mbaya wanazozana. Umenipoteza siya kupoteza, umenivuta siya kuvuta. Kala Mwenyezi Mungu aseme, la takhtasimu ladayya, msigombane mbele yangu. Wakati kadamtu ilaykum bilwa'id, mimi nilitanguliza makemeo makali duniani, nilileta Qur'an, nikaleta na manabii, zikaweko sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilileta makemeo makali makali kuhusiana siku ya leo. Sasa nakwambia ni leo, ma yubaddalu alqawlu ladayya, kwangu haitobadilishwa kauli leo, vile vile nilivyoeleza katika Qur'an na walivyoeleza mitume wangu, kaul haitobadilika. Muovu atakutana na uovu na mwema atakutana na wema. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lilabid, wala mimi sitomdhulumu mja yoyote. Hapa hakuna kugombana hapa. Aliyempoteza mwenzake tulitahadharisha, na waliopotezwa tuliwatahadharisha, ya bani Adam la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, enyi wanadamu msimtii shetani. Na hapa anahusika kila mwanadamu, havuki yoyote hapa, havushwi shekhe wala havushwi mwanafunzi, havushwi mtawala wala mtawaliwa, kiongozi wa familia wala muongozwa, alimradi yoyote anayehusika katika insi ya mwanadamu anahusika na nidaa hii, ya bani alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui yenu mkubwa. Nilikusha kutoa tahadhari za hali ya juu, ma yubaddalu alqawlu ladayya, kwangu haibadilishi kauli leo, wama ana bidhallamin lilabid. Allah subhanahu wa ta'ala awelekee moto wa jahannam. Tayari watu washahukumiwa kupelekwa motoni. Sasa inaulizwa jahannam, yauma yaqulu li jahannam hal imtala'at. Allah ayulize jahannam, wa jahannam shaja, baada huku tutataka kuwaleta, na hali ya kuwa wakati huo washapelekwa zumara, magurupu na magurupu, waliyadhu billah, watu washapelekwa katika moto jahannam. Sasa inaulizwa jahannam, yauma naqulu li jahannam hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Iulizwa jahannam, wewe ushajaa, jahannam ijibu jawabu ambalo lina talab ndani yake, hal min mazid, ya rabbi kwani kuna ziada? Bi maana kama kuna ziada ipo iletwe. Jahannam imeumbwa ile tawajjuji, taajjuji yake na ishtiali yake, ili jahannam iwake, taahubi yake, basi waingizwe watu na mawe kwa wingi. Qala Allahu tabaraka wa taala, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao ili uwake kwa nguvu, ili upate kwa nguvu kukoka, basi waingizwe watu wengi. Na mimi na wewe ni katika watu, mimi na wewe ni katika watu. Waquduha an-nas wal hijara hal min mazid, ya rabbi kama kuna ziada lete, ziada ya wasengenyaji, ziada ya wenye kutizama machafu, ziada ya wenye kusikiliza nyimbo, ziada ya walevi, ziada ya wazushi, ziada ya washirikina lete, na wataka wote, ziada ya wanawake wasiotii waume zao, ziada ya wanawake wanaotoka hali ya kuwa wamejipamba, hali ya kuwa wana manukato, vichwa viko wazi, letee wote. Almimma zaid, walete wote. Ziada ya wachonga nyusi, ziada ya wachonga meno, ziada ya wanawake wenye kuunganisha nywele, ziada ya wanaume wenye kuingilia wake zao katika kinyume na maumbile, ziada ya wanaume wenye kuingilia wake zao katika siku zao za hedhi, ziada ya ziada, hal min mazid, ya rabbi kama kuna ziada ipo lete. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza hali nzito kama hizi, anageuka upande wa pili kuwaliwaza wanadamu, kwa sababu tumesema ucha Mungu uko katika pande mbili. Ucha Mungu ni kutekeleza amri za Allah ipasavyo na kuacha makatazo ya Allah ipasavyo. Wale ambao hawatoacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakutana na hali hizi, lakini wale ambao watajifunga-funga na kujienga-enga, wakakaa katika amri za Allah, wakashikamana na aqida sahihi ya ahlu sunna wal jamaa, aqidatu salafi salih, wakakaa katika minhaju nubuwa, wakaachana na shirk, wakaachana na bid'a na khurafat na mambo ya kizushi,
Allah subhanahu wa ta'ala nao vile vile anawapa bishara. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id, na itakurubishwa janna, itasogezwa pepo kwa wale ambao watakuwa ni wacha Mungu, wenye kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo ya Allah, basi na kuzidisha katika sharia wala kupunguza katika sharia, bali wanakaa katika hali ya kati na kati, pale ambapo Allah ameamrisha wanatenda, na pale ambapo Allah tabaraka wa taala amekataza wanawacha. Hakuna ujuaji katika dini. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id, haitowekwa mbali nayo, wataiona kwa ukaribu. Hadha ma tuadun, hadha ma tuadun, waambiwe haya ndo yale mliokuwa mkiahidiwa duniani, mkikaa katika tauhid mkaachana na shirk, mkikaa katika sunna mukaachana na bid'a, mukishikamana na ibada mukaachana na lahu, mtakutana na pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hadha ma tuadun, haya ndo yale mliokuwa mkiahidiwa. Likulli awwab, kwa kila ambaye aliyekuwa akikosea anarudi kwa Allah, kwa kila ambaye alikuwa akikosea anarudi kwa Allah, hasubiri kusema nitatubia kesho, tauba ni leo, kwa sababu kesho haiko mikononi mwako. Likulli awwab, kila ambaye ana tabia kurudi kwa Allah, hafiz, mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Hadha ma tuadun, haya ndiyo ambayo mmeahidiwa. Likulli awabin hafiz, kila ambaye mwenye kurudi kwa Allah, pale anapokosea hakuna mkamilifu baina ya sisi viumbe, kila mmoja ni khata, kila mmoja ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na mbora katika sisi ni yule ambaye anakiri mbele ya Mola wake, ya Rabbi narudi kwako nimetenda zina, ya Rabbi narudi kwako nimelewa, ya Rabbi narudi kwako nilikuwa sufi na kwenda kufanya mambo ya kizushi, sasa naacha ya Rabbi. Likulli awwab, kila ambaye atarudi kwa Allah, hafidh, mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah. Man khashiya ar-rahman bilghaib, yule ambaye atakuwa anamwogopa Allah katika mazingira ya siri, hakuna anayemuona, yuko peke yake. Khashiya ar-rahman bilghaib, na akenda kwa Mola wake tabaraka wa taala, biqalbin munib, kwa moyo ambao wenye kurejea kila siku. Wajaa biqalbin munib, na akaja kwa Mola wake tabaraka wa taala na moyo uliokuwa salama, moyo ambao kila wakati unarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Patolewe tangazo kwa watu watakaokuwa na sifa kama hizi, udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo hiyo kwa amani, bila izaj, salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Udkhuluha bisalam, dhalika yawmul khulud, hii ndiyo siku ya kukaa pahala milele, hakuna tena kubadilika mazingira. Na Allah anahakikisha wale watakaoingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, kwa namna ya pepo ilivyoandaliwa na kuahidiwa, Allah tabaraka wa taala anasema la yabghuna anha hiwala, hawatotamani wapate mbadala, ya Rabbi tutoe hapa twende pahala fulani tukatembee, hapa hapa. La yabghuna anha hiwala, dhalika yawmul khulud, udkhuluha bisalamin, dhalika yawmul khulud. Allah tabaraka wa taala awaambie, ingieni katika pepo hii kwa salama na amani, leo ndiyo siku ya kukaa pahala milele. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa taala amezimaliza aya hizi zilizomo katika suratu Qaf kwa kuwaambia wanadamu kwamba haya ambayo tumeyaweka katika pepo ya katika pepo, yani katika janna, ni mambo ambayo hakuna jicho ambalo limepata kuona. Allah tabaraka wa taala ambie, haya ndiyo yale ambayo mmeahidiwa katika pepo hii, waladaina mazid, na kwetu mtakutana na ziada. Mala ainun raat, mambo ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun samiat, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu kwamba pepo iko hivi. Mshamba wa kweli kweli ni yule ambaye hajenda peponi. Asiyeingia peponi mshamba, kwa sababu huko ndo kuna mambo ambayo hayajapata kuonekana. Hapa duniani tunaonekana mshamba, mtu aje kwenda Dubai hajui kushika simu ya kupangusa, hajui sijui kufanya kadha kadha, kuwasha AC au kuzima, hajui kuendesha gari, hajui kuchezea kompyuta, huyo anaitwa mshamba huyu. Lakini wallahi mshamba wa kweli kweli ni yule ambaye hajawahi kuona anharun min ma'in ghairi asin,
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى. نان كويكون مto ودنياني مto أسالي كيشوبا أسالي شيرينج ألف كوم ألف شيرين أبا دنياني سيد غالي كل كولي أسالي وأمي أسالي بيو أي شنغا بيو هاي نونيكي بس هو كم بلي الله كونا مto مزيما أسالي نان كويكون مto أسالي basi kama unataka kutoa ushamba fanya bidii ukatoe ushamba peponi. Allah njalie mie na nyie kuwa min ahli aljanna. Huko kuna mto wa maziwa, maziwa ambayo hayakatiki, hayana ghush, hayakutiwa maji, maziwa ambayo hununui ukalalamika, ah kanifanyia ghush za maziwa haya nusu kwa nusu, maji nusu kwa nusu bwana. Hakuna hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko kuna mto, mto wa mvinyo hujapata kuona. Huko kuna nyumba ambayo ukikaa ndani nje huoni, nje ndani huoni. Alimradi ushawahi kuona wapi wewe mti kigogo cha dhahabu halafu juu unatoa matunda? Hujawahi kuona yote haya. Wala daina mazid. Allah anasema huko kwetu huko kutakuwa kuna ziada kubwa, na ziada kubwa kuliko zote ni waumini kumuona Allah jalla jalalu. Allahumma rzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Peponi kuna mambo makubwa ndugu zangu. Mtume anasema hawajapata kupewa watu kuliko jambo hili la kumuona Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye tulikuwa tukimwabudu usiku na mchana, yule ambaye tulikuwa tukibezwa duniani kwa ajili yake, yule ambaye tulikuwa duniani tukikosa raha kwa ajili yake, leo ndio huyu tunamuona Allah tabaraka wa taala, kipenzi chetu ambaye tulimtanguliza katika mambo yetu kuliko chochote, Allah jalla jalalu. Watu wanafika siku wanamuona Allah tabaraka wa taala. Hakuna neema ndugu zangu kuliko neema ya ruyatullah. Hakuna neema kuliko hiyo. Hii neema itapatikana kwa wale watakaoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.